bangi bwana. Amuda tupima hapa bangi wa Kikuyu. Ya kwamba mjaluo kama imenuka kama bishop mnakichukisanyana na rais mnakatamiza mjaluo. Mwacho pumbavu bwana. Mudili na Makenzi, Makenzi si mjaluo. Mwati hiyo jinga bwana. David Owor ni daktari tena ni mtumishi wa bwana. Kwa sababu ni mjaluo mnataka kumkandamiza. Hao wakora wenu wa deliverance ambao wanasema tumeni pesa kwa mpesa si hao ni wakora. Simwende mshike yao ni ufunge hiyo TV zao. Haya wana deep stage tafadhali. Deep stage oye. Deep stage power. Deep stage chalala. Deep stage special. Wajenga nyingine. Umeenda amekuja nao. Sawa. Mimi ni AK-47. Sitaingilia mambo ya watumishi wa bwana. Tunataka kujua Wakikuyu wangapi ambao wanalagai watu Kenya. Ezekiel. Tunataka kujua. Mtu asitutajie tena Ezekiel hapa na bwana. Naitwa na David Owor. Na ule pastor wetu wa kitambo pale kwa bwana Dea ambao alikuwa anasema Dea anauza watoto. Yes. Hao Wakikuyu wanatuiba hapa Kenya bwana. Mwache kutupima mjaluo akiinuka kama anaambia watu mjaluo ni mkora. Mjaluo akisimama president anaibiwa. Kwani mjaluo atakikani hapa Kenya bwana? Mwache kutupima bangi bwana nyinyi bwana. Mwache kutupima bangi bwana. Amuda tupima hapa bangi wa Kikuyu. Ya kwamba mjaluo kama imenuka kama bishop mnakichukisanyana na rais mnakatamiza mjaluo. Mwache pumbavu bwana. Mudili na Makenzi, Makenzi si mjaluo. Mwache hiyo jinga bwana. David Owor ni daktari tena ni mtumishi wa bwana. Kwa sababu ni mjaluo mnataka kumkandamiza. Hao wakora wenu wa deliverance ambao wanasema tumeni pesa kwa mpesa si hao ni wakora. Simwende mshike yao ni ufunge hiyo TV zao. Mwache kutupima bwana. Hapa Kenya mjaluo atafanya Kenya nataka na atafanya bila nafikiria. Mwezi kutufungia TV ya Patricia kwa sababu na hii yenu ya wakora. Deliverance. Hao matakataka ambao wanasanya hapa pesa kila siku. Every Sunday vile manasanya wanasanyika nao. Si ni wakora. Ule mwingine pia amekuja hapa kujenga anapea watu msaada gani kinga kwani yeye anafuna wapi? Shamba yake yako wapi? Akina manyunyu na huyu yako karibu hapa na shela hapa. Amuda tupima. Lazima uhora wachuliwe na lazima mama Ezekiel pia aachiliwe. Utapiga kamera na hiyo. Hatuwezi. Yeye hatuwezi. Mambo ya hujuma ambayo inataka kuhujumia wajaluo kama ni president mnatuhujumu. Kama ni pastor mnatuhujumu. Kwani Kenya ni ya Wakikuyu? Ni Wakikuyu na Wakalenjin wanataka kutawala. Ati kama wewe unakuwa bishop wewe umeshirikiana na mkora. Raila Odinga akijaribu kusimama